Oh yes, I missed this. Hallelujah! Tugie Mungu makofi na vigelegele vingi sana vya sifa. Na hakika when I say I missed this, I mean it. Mungu ametutendea mengi sana makubwa kama taifa. Tunakwenda kwake kwa ajili ya kushukuru katika ibada hii ya kusifu kuabudu na kuliinua jina lake. Geukie jirani yako, mwambie corona bado inaua lakini sio Tanzania. Piga vigelegele vingi sana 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 kwa Bwana. Nitakwenda kuwakaribisha youth choir pamoja na Winners Voices. Watakuja hapa kwa ajili ya praise and worship. Lakini naomba tusalimiane kwa salamu yetu. It's my year of breaking limits. Oh yes, tupo ndani ya siku saba ambazo zinaitwa siku saba za maombolezo. Sikupenda kusahau hilo kwa sababu tunakumbuka mheshimiwa rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Huyu ni mzee wa ukweli na uwazi. Ukizungumza Tanzania huwezi kuacha kumtaja. Zungumza yote kuhusu Tanzania, Mkukuta, Mkurabita, Tan Road, Tasa, Mem, Mes na vitu vingine vingi sana utamtaja Benjamin William Mkapa. Basi kwa kuwa wengi hapa ni vijana, napenda tumwenzi pamoja tu. Alipenda kutusalimia kwa salamu yake kidole gumba kikiwa juu namna hii. Baba inua kidole gumba namna hii. Kisha sema mambo. Oh yes, apumzike kwa amani Benjamin William Mkapa. Basi naomba niwakaribishe youth choir pamoja na Winners Voices kuja kwa ajili ya praise and worship tafadhali.